ulevi unaathiri maamuzi? Ni vipi ulevi unaathiri maamuzi yetu, ikiwa tunajua leo ni siku ambayo inakaribia weekend na watu wameshaanza wametoka nyumbani, sababu wameshatoka kazini, umekaa na unapumzika kabla ya kujipanga kwenda. Sasa tukaona hii ndio mada wakati mzuri, tunawapa mada kwa wakati, tujadili mada inaathiri vipi maamuzi yetu, inakuwaje mtu akilewa anafanya maamuzi gani, madhara ya ulevi ni katika maamuzi yakoje, matokeo yake inakuwaje, na tuongee na wananchi wa kawaida kama wewe na mimi. Mama, ulevi ni nini? Utasema huyu ni mlevi. Ulevi, kuna ulevi wa kila aina, kuna ulevi wa pombe na kuna ulevi wa mambo mengine tu. Sasa tuseme wa pombe. Ulevi wa pombe kwa kweli unakuta mtu mwingine akinywa, yani tuseme ule ukweli unaathiri mambo mengi. Ulevi, kuna ulevi mtu anakunywa bila kipimo na anafanya mambo ambayo hayapendezi hata katika jamii yetu. Unaweza kumtukana hata mama yako, unaweza ukavua nguo, unaweza ukalala nje, yani ukafanya chochote kile. Alafu mara nyingi walevi wanakuaga wabishi. Kuna mwingine anakunywa na anaona imeshafikia wakati wake, anaongoza anaenda kupumzika. Mwingine akilewa anaweza akatembea mitaani akajitangaza yeye ndo yeye ana fedha na mali na nini. Wakati pia timamu kabla hujatumia kilevi, unaweza ukawa na mipango mizuri tu. Sasa ndio mtoka kazini na hela zako mbili tatu, ukapanga hata kuanulia nyumbani vizadi viwili tatu. Lakini unapofika umekaa sehemu baa labda na marafiki, ukapiga mbili tatu, mimi nadhani hata yale mawazo ya kusema kwenda kubembeleza familia, kubembeleza ndoa, yanakuwa yanakatika, utaishia pale pale katika pombe basi. Kwa kweli unaathiri. Na mtu mwingine hata kama umeisha lewa, unaweza ukaongea mambo ambayo huyakumbuki. Kesho yake ukaja ukaambiwa ulikuwa unaongea hivi na wao kabisa ukasema sio kweli. Ye, ulevi unaathiri vipi maamuzi? Mtu anapokunywa pombe, akili yake inachetuka. Chetuka. Inachetuka kabisa, inafiatuka. Inatoka kwenye mstari, inaenda pembeni. Kwenye sasa anakuwa sio mtu tena, bali anabadilika yani. Anakuwa kitu kingine tofauti. Kwa hiyo hata katika maamuzi ya wayo yote, kwa kweli anakuwa na mapungufu sana kuliko mtu ambaye ana hali yake ya uzaliwa ya kawaida. Ndio maana ulevi sio mzuri, kama sasa hivi wanasema Kiswahili ulevi noma. Kweli kabisa ni noma. Ila kuna mgeni zakanywa pombe kama moja mbili ambayo akawa bado anajitambua katika matendo yake na katika hali ya binadamu yuko katika ile binadamu, japokuwa amekunywa ile pombe. Kama mmoja akishaenda pembeni kwa njia hiyo ya ulevi, kwa kweli inakuwa ni mzigo mkubwa sana. Labda watu wamejaliwa watoto watatu, wanne, watano. Ukishaingia ulevi hakuna tena kusoma, bali ulevi tu. Mama wewe mama mlevi? Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Kwa hiyo hautumii? Situmii kabisa ulevi. Safi. Na mumeo? Naye ameokoka. Barikiwe. Safi. Tunapata ushahidi wa Tanzania bora ambao hawatumii ulevi. Na hebu tumuone Dr. Omari kutoka Muhimbili General Hospital au hospitali kuu ya Muhimbili akisaidia kudadavua hili swala. Kwa sababu sio mimi tu na bibi tunaongea haya maswala. Tusikie ni kweli Dr. Omari akiongea. Ulevi na maamuzi vina mahusiano makubwa. Maamuzi ni hitimisho au suluhisho ambalo mtu analifikia baada ya kufanya tafakari. Pombe ina kemikali inayoitwa ethanol. Ethanol ina uwezo kuingiliana na kemikali zingine zinazotumika katika mfumo wa ufahamu zinazojulikana kama neurotransmitters. Matumizi ya pombe yanaathiri ubongo, unasinyaa, unapungua uzito na ujazo wake kwa ujumla. Na kwa hiyo inaathiri uwezo wetu kutafakari na pia inaweza kuathiri maamuzi. Kama wewe ni mlevi, ulevi haufai kwa sababu una maingiliano makubwa sana na sehemu ya maamuzi, na kwa hiyo unaingiliana kwa kiasi kikubwa sana na uhai wa mtu. Kwa maana kama unashindwa kufanya maamuzi, then uhai unapotea, maana usalama wako wa kimaisha haupo, maendeleo yako kama binadamu ya kiutu yanapotea kwa sababu huwezi kusogea mbele wakati huwezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba bado nabaki kwamba ulevi ni noma na ulevi haufai. Tumerudi Tanzania na tumemwona Dr. Omari akisupport harakati yetu na mada yetu wa kutupa undani wa hili swala tunaojadili. Pombe bibi na kitu inaitwa nini? Noma. Ethanol. Anakupa kwizi. Wewe mimi nifikiri unaniambia ndio msemo. Hapana. Ulevi kuna ulevi una chembe gani? Ethanol. Ambao inaathiri kitu gani kwenye mwili? Ubongo. Unafanyaje? Unasinyaa. Safi kwa tamu. Kula tamu. Izo. Bibi kwa makini. Nashukuru kwamba tumepata hizo data na mnaona. Sasa watumiaji mama wa pombe hawajui hivi.
watumiaji kwamba ina madhara mpaka msemo chonde chonde ulevi ni noma ndio sasa hivi tunajua tulikuwa hatujui wengine hawanaelewa na kwamba kuna ethanol ambayo inaharibu inaharibu ubongo na kwamba mtu ambaye yote anakunywa pombe mara nyingine wengine wanaathirika afya zao kuendana anaweza kuwa anakunywa pombe hali chakula kwa hiyo anaathirika pia kwa nini bado watu wanakunywa sasa pombe watu hawezi kuacha kunywa kwa sababu gani kwa sababu ipo wanaiona light pombe ingekuwa hamna wasingekunywa mbona mama wengine amesema ina mume wake hawanyi mama unatumia Hatumii. Nilikuwa natumia zamani. Squeeze situmii. Kwa nini uliamua kuacha? Ulevi kabisa? Sinywi kabisa. Kwa nini uliamua kuacha? Nasikia matangazo inaathiri sasa naogopa na mimi nisije nikaathirika kisaikolojia. Ilikuathiri maamuzi yako kwa njia gani? Sikuathirika kwa kweli nilikuwa nakunywa yani vizuri chupa moja mbili. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kujiita ni mlevi ila nilikuwa naonja. Kwa mada hii imepata kunigusa kipindi fulani nilikuwa natumia pombe. Lakini baada hapo baada kupata madhara umeona na madhara yale yatokana kwamba baada ya kunywa nikakosa ule uamuzi umeona yani aliathiri maamuzi yangu ilitokea kwamba siku moja nilikunywa pombe baada ya kunywa pombe nilipoteza kabisa fahamu ulilewa yeah ulilewa umeona sikia mifano hiyo na baada ya kulewa nikuja nani kujikuta kwamba niko kwa mtu namtukana namfokea yani bila sababu yote ile na baada ya hapo sasa bahati nzuri nilikuwa na rafiki zangu wakame nirekodi katika simu yangu. Waipo nirekodi, kesho yake nilivyoamka wakanifungulia ile simu. Yaani nilikuwa namtukana matusi ya nguoni ya mama zao, na, yani ya wazazi wao. Baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe pombe inaathiri maamuzi na inakuja kusababisha kwamba ukosane na mtu ambaye hana ugomvi na wewe au hana tia na wewe. Kwa hiyo nikaona kwamba pombe haina faida yoyote ile kwa binadamu. Na kutokana kwamba sasa zile nani zile chemical walizosema Dr. Omar pale kwamba zina ethanol kwa hiyo zina affect umeona zinasababisha nani ubongo usinyae umeona kwa hiyo niliona nani niliona kabisa kwamba kweli kutokana na sababu hiyo kwamba pombe utakapokuwa umeinywa kwa hiyo zile kemikali zinatawala unaona katika ubongo wako kwa hiyo zinakuongoza wewe zinakufanya kwamba jinsi yani unavyojitambua yani unakuwa hujitambui uamuzi unao utoa unakuwa yani sio sahihi na sio mzuri kwa hiyo sidhani kama mtu ambaye anakunywa pombe I mean analewa anaweza kufanya maamuzi sahihi wewe unatumia kidogo sana eh natumia sana unalewa kabisa Yeah. Na unapoona ukishalewa maamuzi yanakuwaje? Unaweza kufanya maamuzi sahihi au? Ndio, kwa sababu mimi nikishalewa nalala tu. Kwa hiyo unashindwa kufanya maamuzi sahihi. No, yani sio kwamba labda nafanya maamuzi sahihi. Actually, mtu unapokunywa pombe kuna raha yake. Yeah, kuna raha yake. Alafu mtu mwingine anakunywa pombe kuondoa mawazo. Si ndio? Kwa hiyo mtu kama mimi nakunywa pombe kuondoa mawazo. Na mawazo nakunywa, napumzika na lala. Kwa hiyo unakuwa unalala ukiwa hapo baa tu unalala hapo hapo. No, yani unakunywa alafu actually unaenda kulala the same time. Yaani unakunywa sio nikwambieje. Nakunywa unaenda kupumzika. Eh? Nakunywa unaenda kupumzika. Sasa unakuwa umelewa wakati gani? Pale ukiwa kwenye counter au unapoanza kutembea tu ya kwanza? Nakunywa baa, nikishajisikia nimelewa naondoka. Nakuwa lakini na akili. Kwa hiyo unakuwa unajua sasa nimeanza kulewa. Na dalili gani za kulewa? Yaani wewe unajijuaje kwamba sasa hii nimeelewa. Kama ni graph imeshafika juu sasa hapa nimeelewa. Naona mbili mbili. No, unaona mbili mbili. Hata kando uliniambia kwamba unalewa kwa sababu ya maisha. Maisha unayafurahia au unayachukia au inakuwaje? Labda maisha magumu na vitu vingi vya kufikiria, kusoma, yani kazi, vitu vingi kwenye msongamano wa akili. Kwa napokunywa na relax. Kwa jinsi hiyo siwezi kurelax bali nitazidi kufyatuka tu. Na mwelekeo wangu wa maisha utabadilika. But amesema anafanya maamuzi sahihi. Tofauti hapana. Wakati wa kuwasikia Watanzania walioko mtaani umefika. Hebu tu pause kidogo. Twende mtaani tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada. Dala dala nana moka ise. Tulia juu ya kitengeza sasa tupate. Kio umelewa hata ukifika popote pale ulipofika. Utichokifanya chochote inaonekana mlevi. Kwa hiyo mlevi na kwa huwezi kuamua kitu kikaeleweka. Mambo ya kunywa pombe inaenda ku affect nini? Ubongo kwa nyuma. Yaani ubongo inashinda ubongo wa mbele ambao unashinda kazi ambao unafanya ni kazi ya maamuzi. Anaweza akatukana hata mkewe mbele za watoto. Mtu anaweza akafanya kitu ambacho hakutegemea akiwa amelewa. Kwa sababu ushefu wa mlevi huwezi kufanya lolote. Huwezi kufanya chochote. Hata gari ukiendesha hii. Si gari mimi naendesha.
Lakini kilewa kwa gari sasa itakuwa mimi inaniendesha gari, sio inaendesha gari. Kiujumla pombe si nzuri. Kiujumla yani kwamba inaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Ulevi haufai. Ulevi sio mzuri, ni waache. Kama msikia watu wanasema ulevi noma, ulevi haufai, vitu waache. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za kwa superstar kila kona tapita cha kitakubalisha tu. Kwa Tanzania mtaani tumasikia, sasa mada inaendelea. Mimi sioni kuwa kuna tofauti. Yani sina tofauti na kati ninakunywa na sasa hivi. Yani niko fit. Sio mlevi. Nilikuwa sio mlevi. Kama mtu ni mlevi, unajua kabisa huwezi pombe uache. Naweza mkasema eti ulevi mtu aache, kuache yani itakuwa ni ngumu sana. Mimi kwa ushauri wangu naomba tu wapunguze. Tusidanganyike. Rafiki wabaya huharibu tabia njema.